Ideal Hospital, hospitali ambayo imekamilika, inahitaji idara kuu 5 ambayo ni internal medicine na viunga vyake, magonjwa ya ngozi, shida ya kupumua, magonjwa ya ndani, idara ya watoto na viunga vyake, idara ya surgery ambayo inahusisha shida za mikojo, kopua na masikio, meno, alafu kuna idara kuu ya mifupa pamoja na idara ya kina mama, magonjwa ya wazazi na kina mama kwa ujumla. Kinachotutofautisha sisi BRT na sehemu nyingine ni tuna idara kuu 2 nyongeza ambazo sehemu nyingi hazipo. Idara ya macho pamoja na idara ya rehabilitation ambayo inahusisha vifaa tiba na viungo pamoja na tiba mazoezi. Sasa sisi BRT imekuwa ikifahamika kwa idara hizi kuu 2 za mwisho, macho pamoja na rehabilitation. Na mimi kuna rafiki yangu anavaa kazi BRT, wewe anajuaga ni vya macho. Hizi wheelchair hizi mnazitoa nyinyi viti mwendo? Ndio. Tunaandaa vinakuwa assembled. Alafu hiyo kitu inanichanganya, naomba tusiondoke hapo. Ndio. Hivi vile viti mwendo vinatolewa tu kiholela holela au kuna ushauri unatakiwa upewe kwanza ndio mtu apewe kile kiti mwendo? Sasa unajua mwanasiasa au mtu anaweza kusema tu jamani nazo 20 hapa, wanaokota huyu ana shida hii, ana shida uti wa mgongo, huyu ana shida ya mguu, ana shida, wote wanapewa vile vile. Au nyinyi kuna namna mnashauri kabla ya mtu hajapewa kile kiti mwendo? Ukiachana ushauri, kuna kitu tunaita assessment. Kuna wataalamu wa vifaa tiba ambao watakutizama, utamweleza changamoto yako, atafanya vipimo vyake vya utangulizi. Kutokea hapo ndo atatambua, kwa sababu viti mwendo vipo vya aina nyingi. Unasikia hilo? Ndoka nalo. Kwa hiyo sio kila kiti mwendo kitamfaa kila mtu. Kuna aina tofauti za viti mwendo, kwa atakapokufanyia ile assessment ndo atajua kwamba fulani anahitaji kiti mwendo cha aina hii kutokana na mazingira anayokaa, changamoto yake, kama ana msaidizi nyumbani na vitu kama hivyo.